In the mighty name of Jesus, every demonic delay have no power. In the mighty name of Jesus, every demonic delay in your altar have no power. In the name of Jesus, kila kucheleweshwa kwa watu wako, katangaza na kutafaulu, adui hautafaulu katika mipango yako. Nakataa siku ya leo katika jina la Yesu, kila mipango adui iliyoinua juu ya watu wa Mungu ili kuwazuilia, inaipangua siku ya leo katika jina la Yesu. Kila chochote ulichowaandikia ninafuta kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus, Resia Pluto ya Kadaba, tutapiga kila mahali Mungu ametuaminia kwa wakati ufaao bila kucheleweshwa. Tutafika kwa wakati. In the mighty name of Jesus, oh my Lord, kile ambacho niandaa nikafanya katika mwaka huu, nimekataa kuzuiliwa, nimekataa kucheleweshwa. Mwambie Bwana kile alikusudia ufanye mwaka huu, hautazuiliwa katika jina la Yesu. Bali alikusudia kile ambacho nitamani kuona. Oh Bwana, makusudi yako, mapenzi yako uliyotamani kuona kwa mwanao. Oh Baba, mwaka huu siuone Baba makusudi yako na mapenzi yako uliyotamani kuona kwa kanisa lako mwaka huu. Naomba uyaone Baba. Twakataa kuzuiliwa, twakataa dile, twakataa kuwekewa ukuta. Wapo kila kuta za adui, kila kuta za kucheleweshwa, twakuja twaondoa kila vizuizi. In the mighty name of Jesus, every barrier we remove it. We are going to do that which you have prepared for us to do. We are going to do your will, O God. Umetuita kwa mapenzi yako. Hii ndio sababu umetuokoa kwa mapenzi yako Baba. Hatutakubalia kuona tukizuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mahali adui ameondoa utakatifu, anarejesha utakatifu katika jina la Yesu. Kila mahali adui ameondoa kumwogopa Mungu, anarejesha leo katika jina la Yesu. Oh, in the name of Jesus, tutatembea katika njia za Bwana, tutatembea katika kumkiri Bwana. In the mighty name of Jesus, oh, we receive the favor. In the mighty name of Jesus, maisha ya kumheshimisha Bwana, maisha ya kukufanya mataifa ya kutii, hayo ndiyo tutakayoishi katika jina la Yesu. Wakataa maisha yanayoletwa na adui ili kutuzuilia. Wakataa maisha yanayoletwa na ibilisi ili kutuwekea viwango. Wakataa kuwekewa viwango na adui katika jina la Yesu. Si wewe ndio uliyesema Yerusalemu haiwezi pimika? Katika jina la Yesu wakataa kupimwa na adui. In the name of Jesus, maana wewe ndiwe mipaka yetu, wewe ndiwe nguzo yetu, wewe ndiwe Mungu zetu Bwana. Tuongoze, tuelekeze upendavyo, mfalme mwema na mwaminifu. Oh, wewe usiyetuita bure, wewe usiyetuita bure. Sisi wewe tuaminia mchana wa leo, wewe utendaye kwa haki, wewe utendaye kwa kweli, wewe utendaye kwa haki, wewe utendaye kwa haki. Oh, ndiwe tuwaita Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Haki haiwezi kuondolewa kwako kwa sababu mwenye haki. Kila mashtaka ambayo imeinuliwa mbele zako na adui akijaribu kuwazuilia wanao yaondoe siku ya leo, tuondolee kila mashtaka, tuondolee kila miaka katika jina la Yesu. Bwana tutangulie, oh my Father, tutangulie kuwa upande wetu Bwana. Tembea nasi Baba, oh yeah, hatuwezi peke yetu, usitutoe hapa peke yetu. Oh Baba, oh yeah, kila hatua ya maisha
In the name of Jesus, we desire more of you, O God. We desire more of you, Jesus. We desire more of you. We desire more of you, my Father. I desire more of you, Jesus. In the mighty name of Jesus, you are desire of my life. You are desire of my life. Nothing to compare with you. Nothing can be compared with you. In my life, my Father, you are more than precious gold. You are more than silver. Oh, wewe ni mwema Baba, kuliko vyote vinavyoweza kutamanika kwa macho haya, kuliko vyote vinavyoweza kuonekana vizuri kwa macho haya, na ndiyo maana nanyenyekea na hata kushuka Baba. Nikiomba mapenzi yako kwa wanao, kwa kanisa lako yakatimie, wakauone wema wako, wakauone uzuri wako, wakauone utamu wako, wakaone utamu wa kuwa wanao, katika jina la Yesu. O Baba, nasimama mchana wa leo na kuwaombea wanao wote Bwana, wale ambao adui ameinua hasira juu ya maisha yao kwa sababu walikubali wokovu, wameletewa mateso, hakuna chochote wanachoomba kizuri. Baba, watie nguvu, watumainishe Baba, leta uzuri, kila mateso yakaondoke katika jina la Yesu. Kila mateka wakawe huru katika jina la Yesu. Kila mateka wakawe huru. Kila mateka, kila mateka, kila mateka, mateka wa dhambi, mateka wote ambao wamezuiliwa na adui wakawe huru na leo huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza wanao wanaenda kufurahia wokovu in the mighty name of Jesus. Because there will be a change. Let there be change, O God. Let there be change, my King. In the mighty name of Jesus. Because the one who we serve, He is faithful. And with you, O God, you are faithful, God. You are faithful, King. You are faithful, Master. You are faithful, Father. Mwaminifu Bwana. In the name of Jesus. Ekayangagabagaba. Yeshekutayangagaba. Oh, Baba. Jinsi unavyopendeza Bwana. Tuwakutie wanangu Bwana uzuri wako Baba. Katika jina la Yesu. Kwa sababu tuna mambo ya kuwatulia
nakushukuru Bwana. Bwana Yesu tukuzwe. Hakika namshukuru Bwana mchana wa leo kwa wema wake, fadhili zake na ukuu wake, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kuleta ujumbe wa Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu. Karibu sana kaweze kuketi. Wale wanaosikiliza katika mtandao, barikiweni sana, karibuni sana. Katika jina la Yesu Kristo. Tusoma Petro wa kwanza, First Peter 3:14. First Peter 3:14. First Peter 3:14. Ndipo mahali ambapo tutakaposoma. Petro wa kwanza 3:14. Biblia inasema hivi: lakini hata kama itawapasa kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, itawapasa basi mna heri. Msimwogope mtu yeyote, wala msikubali kutiwa katika wasiwasi. Kizungu inasema but even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear their threats, do not be frightened. Ningependa kusema you need to do something in the eyes of God, in the God's sight. Ufanye jambo. Haleluya! Umeitwa kwa sababu ya kusudi, umeletwa duniani kwa sababu ya kusudi. Mungu hakuleta duniani bure. Anasema ya kwamba sikuwaita wana wa Yakobo walitafute bure. Haleluya! Kwa hivyo wakati mwingine unaona kama umeachiliwa, wakati mwingine unaona kama maombi yafiki, nataka kukupatia jibu ya kwamba Mungu hakuleta duniani bure. Yu tayari kukusikia, yu tayari kusikiliza maombi yako. Haleluya! Lakini ningependa utambue kitu kama hili, yaani jambo hili ya kuwa kuna mpango wa Bwana wewe kuwepo, na kuna mpango wa Bwana wewe kuwa hai. Haleluya! Na hilo ndilo jambo muhimu kutamani kufikia, ili ukaweze kujua, kuliko kutamani mambo mengine sana. Haleluya! Leo hii ukiangalia watu duniani ni kama kuna kavidio nilikuwa nimetumiwa kidogo. Mtu amefungwa pesa, ni yeye amefungwa, alafu mbeleni pale, yaani amefungiwa mti hivi, umekuja mbele pale inahaliwa pesa, lakini mkono wake akinyosha ili aweze kugusa zile pesa, lakini ziko na yeye. Haleluya! Na huyo mtu kila wakati yuko mbioni kufikia zile pesa azichukue, lakini mwenye amezibeba na mwenye anakimbia anafanya zikimbie, maana ni yeye amezibeba na yeye anakimbia, yeye ndiye ako na hizo pesa. Haleluya! Unakuta yule mtu anachoka, hakuna kitu anachopata, lakini hakai chini kwanza afikirie. Haleluya! Mpendwa, ni vizuri kukaa chini ufikirie kwanza, kwa nini niliweza kuletwa duniani? Kwa nini wengi wamekufa na mimi bado nimebakia? Haleluya! Ni nini Mungu anataka nifanye? Alinileta hii duniani kwa sababu gani? Haleluya! Na ukijua ile sababu, anza kufuatia. Usikubali kurudishwa nyuma. Haleluya! Lakini ukifuata ya dunia hii, wacha nikwambie, unaweza sahihi ambia Mungu nataka unibariki na gari, ufuate kukimbia kubarikiwa na gari, na ile wakati utakapopata hiyo gari, haleluya, ile siku utakapopata, kama ulipata gari ya milioni 2, tena unaanza safari nyingine ya kukimbia, ya kutafuta gari ya milioni 4. Haleluya! Maana ya dunia, ukikimbisha ya dunia utaishi kukimbisha ya dunia, lakini ni vizuri kubalance. It is good to balance. Haleluya! Ya kukimbia yale
makabuti na pesa mbele, angelifikiria kwanza vile ambavyo atajifunguanisha na mambo ya dunia na hii miti ambayo imefunga pesa. Haleluya! Aanze kutafuta uso wa Bwana, angefunguliwa hizo pesa tu angechukua. Haleluya! Lakini afikirii vile anaweza jifunguanisha. Mpendwa, ni wakati wa kujifunguanisha na mambo, kuachana na mambo. Haleluya! Na kujifunganisha na Kristo. Sio wakati wa kusikiza wanadamu, ni wakati wa kusikiza Roho Mtakatifu. Haleluya! Sio wakati wa kuambiwa ati ni namna hii, ni wakati wa kusikiza mbingu inasema namna gani, Mungu anasema namna gani. Haleluya! Najua watu wengi hata wale wameshindwa kanisani, kwenda kanisani, wengi kusikiza watu. Sasa unaenda kanisa kufanya nini? Sasa wewe hata wewe akisha ambiwa maneno kama yale, anasema wacha nikae kwamba. Haleluya! Lakini kumbe haukai kwa amani. Mashida yamekuzunguka kila kona, unalia mateso, lakini hautaki kuja mahali ambapo unaweza kufunguliwa. Hautaki kuingia mahali ambapo unaweza ondolewa mizigo. Hautaki kutafuta uso wa Bwana ili atakapoonekana katika maisha yako yabadilike. Hakuna ambaye aliyepatana na uso wa Bwana akabaki bure. Hakuna yeyote aliyemtafuta Bwana akamkosa. Haleluya! I know my God, He wants those who seek Him sincerely. Haleluya! Kwa moyo wote, kwa nia zao, wanamtafuta wakijua msaada wangu huu katika Bwana. Wale Mungu anawapa matamanio ya mioyo yao, anawalipa. Simpendo kutumainia Bwana siku hii ya leo. Simwambie Bwana kile ambacho alikuleta kutimiza. Ukae ukinena. Haleluya! Unajua kile ambacho unakaa ukinena kwa kinywa, lazima siku moja kitatimia. Haleluya! Leo ukinena wewe ni mbaya, siku moja utakuwa mbaya. Leo ukinena mimi ni mzuri, siku moja utakuwa mzuri. Haleluya! Leo ukinena mimi nitatembea na Mungu, hata kama hali unasema nitatembea na Mungu, kila wakati utakuja kutembea na Mungu. Haleluya! Kwa hivyo usijirani. Biblia inasema but if you should suffer, God said you are blessed. Umebarikiwa. Haleluya! You are not scared because your day is coming when you relax. Haleluya! Wakati utakuwa na mapumziko pale, wakati utakuwa na kufurahia, maana kila kitu na majira yake. Haleluya! Kuna majira ya asubuhi, kuna majira ya jioni, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna, kuna majira ya kucheka, kuna majira ya kulia. Na ni Mungu alipanga hivyo. Kwa hivyo hawezi kukubali ukae kwa jambo moja muda mrefu. Haleluya! Hata kupanda mbegu zinakaa shambani muda wote, lazima utangojea kuna siku yake ya kumea na kuna siku tutavuna. Watu wanapanda wakijua watavuna siku moja. Haleluya! Nawe panda katika imani. Haleluya! Nawe mtumainie Bwana ukijua utavuna uzima wa milele. Nawe mwelekee Bwana ukijua utavuna furaha. Haleluya! Usiache Mungu kwa sababu ya watu. Usiache kutafuta uso wa Bwana. Wewe zidi kunyenyekea mbele za Bwana, maana ndiye Mungu. Weza kubarikiwa siku ya leo. Wakati wetu umekuwa mdogo, lakini Mungu najua atatubariki kwa hiyo ambayo ametunenea. James 4:19, the Bible says, so whoever knows the right thing to do and fail to do, for him it is sin. Haleluya! Ajue kufanya kitu kizuri na asifanye, kwake ni dhambi. Kwa hivyo wewe ujuaye duniani hii, si uko tu nikue, kuna mapenzi ya Mungu, na usitafute kufanya mapenzi.
hakika unafanya dhambi. Wewe mjueni na mwito fulani, na usikose kufanyisha huo mwito kazi, hakika unafanya dhambi. Haleluya! Kwa hivyo Mungu akusaidie na atuinue. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mchana wa leo. Asante kwa lacha walia leo ambao umetuandalia Bwana. Tuwashukuru wanao katika jina la Yesu. Umetuelekeza Roho Mtakatifu, nasi tunasema ni asante. Tusaidie kujijua, kujielewa na kujifahamu, ili tukaweze Bwana kukuaminia maisha yetu na kukutumaini na kutamani uzuri lako na mapenzi yako yakatimie katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kusiwe na hata moja litakaloanguka chini lile umekusudia Bwana, bali kila lolote litimie Bwana katika jina la Yesu. Tukuwekea maisha yetu mikononi mwako, tukingoja wewe kuwa tumaini tu na tegemeo Bwana. Asante, nilinde kanisa lako, walinde wanao hata wakiwa biasharani, nasi Bwana tulinde na hata wote wanaotusikiza mtandaoni, na waombea baraka na ulinzi wako na amani. Waponye magonjwa yote na ukawape amani katika jamii zao na nyumba zao, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Barikiwe na Bwana. Amen.